tukiwa high school, I think ganga alikuwa anadikanga zile 358 watts. Ajaze karatasi hadi mwingine. Because palinganga naenda, amezunguka hii yote laps mingi. Kuliza tu simple. Sisi tumeona nini? Hapo mbele kwa hii serikali ya William Ruto. Wacha nianze na hiyo. Hakuna siku, hata baba mwenyewe alisema, sisi hatujaingia serikali. Na that's why tu kuna kama tunavunja ODM vile tulijoin NC walivunja pale na nani. ODM ilisimama na ODM hata Raila saa hii. Jana mlikuwa unaona kwa TV wakiandika vizuri. Former party leader wa ODM. Miss kuna vitu zimechange kwa ODM. Na sisi ukiona pale ODM iko, uone Didmas Baraza, uone sijui wakina nani, hiyo timu yote, wakina Aisha Juma walikuja, my friend. Hiyo ni earthquake kile ulikuwa unasikianga Musalia Mudavadi akiongelea. ODM is a party that inakaribisha kila mtu. Na sisi hatujaona shida kwa serikali ya William Ruto. Sisi hatuna shida kwa serikali ya William Ruto. It's very simple. Us tulienda kama majirani. Na hata William Ruto aliadmit sisi tulienda kusaidia serikali yake. Because we are just protecting the constitution of Kenya. Inasema mtu ukichaguliwa kama president, deputy, nani ni 5 years. Sasa nyinyi mko nataka shortcut William aende 3 ama 2. Hapo na magari. Hapo na magari. Mbona gacha? Nyinyi mko nataka William Ruto aende 2. Sisi hatuna shida so long as William Ruto ataenda 5. Hata vile mnasafa, wacha sisi pia tusafa tumekubali. Sisi we never voted for William Ruto. Mimi sikupigia William Ruto kura. Sasa nganga nakwambia hii sometimes hata kama wewe ni mwerevu ama wewe ni mjinga. Wanasemanga sometimes just agree to disagree, si ndio? Unakubali tu enyewe ni sawa vile umesema. But moyoni unajua kuna mako. To us we are just friend of government. We are not in government. And sasa unasikia Raila akisema ama ODM party chair akisema Gladys Wanga that we are going to field candidate coming 2027. Inamaanisha ODM imesimama vile inasimamanga. Na hata kama ODM itasimamisha candidate. Nyinyi mnaona mtu anatoshana na ODM kusimamisha candidate kama si ODM. So that's what tunasema, we're just friends. In fact, we're just helping. Sisi tulisaidia Uhuru Kenyatta. Kwani Uhuru Kenyatta alikuwa mtu kutoka dunia nyingine na William Ruto ni mtu. Sisi tunasaidia tu William Ruto vile tulisaidia Uhuru Kenyatta protect government yake for the 5 years. After 5 years tukifika 2027. Tena wale wanasema wako wengi wakichagua tena tuta protect your government. You have no problem. You have no problem. And this is the system, by the way. ODM is the system. Without ODM, there's no government. Without ODM. In fact, without Raila, there's no ODM. Sisi hata Raila saizi akisema ati hii serikali tumeona shida. Tuharibu. My friend, unaona tu nyundo. Boom. Hapa hata watu wa serikali hawatakaa. Hata kama yeye ni polisi. Hatakaa. But because Raila hajatuambia serikali ya William Ruto. Wale wako kwa serikali ya William Ruto ndio walikuwa wabaya. Mtu wa kwanza alikuwa Gachagua. Tukasema aende nyumbani. Sisi tulisaidia watu wa UDA kutoa Gachagua. Sisi tutoka Gachagua. Muliona hata mtu wa ODM akipropose pale nini ya kutoa Gachagua? Haikukua. Sisi tulisaidia tu watu wa UDA kutoa mtu wanaona ni mbaya. Hata leo wakiamua, okay, sisi tumeona hata pale Alice Wahome, cabinet secretary ni mbaya. Tumsaidie kutoa, tunatoa huyo. Sisi hivi tunafanya kazi. And then we are saying we are friends. We are not in government, we are just friend of government. Saizi William Ruto alisoma budget yake. Mulisikia kuna budget imetengwa ya ODM. And that's why hii ODM hata mukiona kama ni kuna shida. Nyinyi mujipange 2027. Na, kama ODM itafeel candidate. Mkuja mtu support. Naomba ni kuulize bwana speaker. Kama sinimalize tu. Naomba ni kuulize tu. Na nikuja. Yoni mejiniza. Baka nauliza na mbaa na kikao. Tuna tijajibu question. Nauliza hivi. Ina maana kwamba nyinyi ni guns kwa haya. Kwa sababu kitu ya kwanza anakuwa mwetu wa mahali mkaribu kila kitu. Unajua nganga wewe ni mzee na hata sometimes unasemanga mzee ukianza kuingia akili inaanza kuwa kama mtoto. So we don't blame nganga. Unajua nganga alikuwa mwerevu sana. But saizi pale amefika hata kuna vitu zingine naoni na macho. My friend, mimi kama Danrai hivi, unaona mimi naweza kuwa gun? Mimi naweza kuwa gun. Amesema yeye ni wa ODM. Yeah, nganga ni gun sai. Si ameadmit yeye ni wa ODM. Kiberenge ndo tunajua alitoka kaende sijui NC ama aenda sijui pati gani. But nganga me admit saa hii. Sisi we are not good for hire. And that's why we're giving example. Hata serikali ya Moi tuliprotect. Mbona mko na shida ya serikali ya Moi? Mkakosa kuwa na shida ya serikali ya Kibaki? Mkakosa kukua na shida na serikali ya Uhuru Kenyatta? Hii ya William Ruto tukiprotect ndo mnaona shida. The way mulikuwa mnataka peace. The same hata sisi tunataka peace. Sisi kama kumeharibika, jenzi walikuja wakasema, tukasema pana. Ninyo ngojeni muda wenyu,
mtakuja kuchaguana huko mbele after 5 years. Tumekosa wapi? William Ruto. Wacha niongelee William Ruto swali yake ya pili. Unajua kuna time anatumia mtoto mtukutu. Hata mimi wacha nimtumie mtoto mtukutu. Unakuanga na ile say ilikuwa nasema asiyefunzwa na mamae ufunzwa na nani? Yes. Kwa hiyo statement kuna mamae, hakuna baba yake. Kuna mamae. Kuna ulimwengu. Hizo statement ukijoin yote inakwambia the only thing that naweza kukusaidia is your mother. And also ukisikia tukiongelea the word that mother party ule mezalisha party yote ni ODM. Sisi hata in fact we should not discuss ODM here. We should discuss kama mimi ungeniuliza nyinyi mlienda kusaidia William Ruto kwa hii serikali. Ame achieve ni tunasema sisi tunarekebisha tu William Ruto. In fact Adam Badi alisema vizuri. We are just advising William Ruto. Hapa serikali imeenda vibaya. Because we are not in government, we are just advising. Hapa shehe amesema ni vibaya. Hata Dani tulisema tukasema Dani ni mbaya. Si tuli advise William Ruto akasema Dani ni mbaya. Sasa sisi kama Raila anasupport Dani au sisi unajua ya pili niunga mkono Dani sawa ya pili sisi tukaona William Ruto amefanya makosa tukamwambia William Ruto kuna makosa William Ruto amefanya. Na hii makosa umefanya ni hapa juu. Hata sisi tunaona kama kuna makosa. Hii story ya Shana Shina wote na Shina wote. Tukamwambia sasa kama utarekebisha hii kutakuwa na kasoro. Angazo hata Raila alikuwa anasema kila mwananchi wa hii country akona haki ya healthcare. Na hata tulikuwa na kitu ilikuwa inaitwa baba care. Hiyo tunasema kuna shida tunaenda ku advise. Sasa hii serikali ya William Ruto wale watu William Ruto anatembea nao ndio wabaya. And that we have to advocate. Mtu wa kwanza anafaa kushed ni kama Oscar Sudi. Na sisi wa friend of government ndio kwa kusema Sudi anafaa kukaa kando. Aje William Ruto aanze kuthink. Watu sijui wakina huyu anaitwa nani? Huyu advisor wake. Faruk anafaa kutolewa kuvutwa vile Gachagua alikuwa anasema. There are some things that we have to agree with Gachagua. Hao ndio wanamwambia president hiki kiko sawa. But yenyewe hata yeye mwenyewe anaona hiyo kitu iko sawa. But ana insist that anataka kuona power yake. Unaona? Kuna watu wa David D aliingia kama anakonda kama unganga. Sasa hivi ukimwangalia my friend nani anajua David? Watu kama David D au watu wanafaa kuvutwa kazi mapema. Hao watu wanafaa kuvutwa kazi. Hata hii interior unaona president sasa anachukua. Umeona kama amechagua interior? Bado hajachagua interior because anangoja the advice from Raila Odinga. Raila amekuwa busy, amekuwa Nigeria, amekuwa Senegal, amekuwa Ivory Coast. Sasa Raila ndiye amerudi Kenya. Hii wiki before iishe ama next week mtaona kama wanataja interior cabinet secretary. Unaona? Opposition mko na hasira sana. Kaeni tu nimalize. Haya malizia leo. Kama kwa serikali 10 minutes imeisha. Eh, ameniomba 5 minutes. Fanye tu. Amekuwa akimaliza. Ana simeisha. 5 minutes. Si nyinyi ndio simeisha. Malizia. Haya sawa. 5 minutes inatosha. Ana simeisha. Hata mimi ukinipa 5 minutes namaliza. Unajua watu. Unajua watu opposition wanakuwa na vitu mingi za kusema kushinda. Haya basi sasa serikali mtumizie mazuri ya serikali. Sasa sikia friends of government. You are not in government. You are friend of government. But I don't mistake this thing. Friends of government. Nadhani nilikuwa nasema wale watu William Ruto anafaa kushetu. Hii country yenyewe mimi kama friend of serikali kuna makosa tunaona kuna makosa. Na vile William Ruto ametu promise tumekuwa na meeting na Mbadi. Tumekuwa na meeting na hata weekly for Paranya. And the one of those point hata weekly for Paranya alikuwa anasema ile story ya ile not ya ile inaitwa ya vijana mlipewa pesa mkakataa kurudisha. Hasla fund. Hiyo serikali inapima. Kama serikali itakuwa mzuri we can do some waivers. Tuwatolee hiyo kitu. Love to plan vizuri vile mnaweza pata hiyo pesa. Hiyo ni akili mzuri. Ni tu wale watu kama Oscar Sudi. Unadhani Oscar Sudi ata advise president juu ya nini? William Ruto si mbaya by the way. Kwa wale wamefanya kazi na William Ruto can testify. Hata tuliona Gachagua akisema jana. William Ruto is not bad. But wale watu wanatembea nao. Hao ndio wana mislead William Samoei Ruto. So as I finish. We advocate to all Kenyans. Let us support government. If you're not in government, be friend to government. Because hata ukikataa kukua government. Let me just give you example. Unajua ile uhuru Kenyatta wakishikana na Raila Odinga.
on March 2018. Kuna vitu zingine ulikuwa naenda Luo Nyanza hata walikuwa nashangaa. Hey, tumeona siaya. Hata siaya ina kitu. Mara sijui Homa Bay ina kitu. Sasa hizi hata Homa Bay kuna vitu hata wajua kuongea Kiswahili. Watu wa Homa Bay wanaongea Kiswahili na migodi. Hizo ni achievement wanaweza kuja hapa Nairobi na watu wanatoka hapa wanaenda Nairobi. The first course ni barabara. Ukifika tu hapa unapita tu kingia tu Kisumu hapa Hero. Bypass. Toka hapa ukipita Mlolongo upate bypass. Utakutana bypass ya kwanza Changamwe. Na hiyo ni ukweli. Ukipita tu hapa Hero ingia Kisumu town unapata bypass. Hiyo inapita nje. Hizo ni kata si Uhuru Kenyatta. Then nyinyi mnakaa hapa mnasema tupinge William Ruto. Hatuwezi. Niko na maswali. Allow me to ask this. I have to answer. Don't answer me.